السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. ما شاء الله، استغفر الله، استغفر الله، ما رب أبوياكم ما شاء الله. هفا الحمد لله رب العالمين. ميمي دائما أنني جوا دنياني، لأنه جوا زيديني الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله. نمكا هفا نكبزيتشيتو حبيبنا هذا لا هفا. نمكا أنا متوتوت كبنزي الشيخ إدروس بن أبو بكر بن محمد بن علوي الشطري. Nampenda kwa sababu ya heshima yake alikuwa nayo, na sote sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na heshima. Imamu wetu mtoto wangu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni imamu wa heshima. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na siye peke yake, inshallah nyote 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 mna heshima. Na wote vipenzi vyangu mashallah, brothers zangu, ndo wadugu zangu na wakubwa zangu, wapulingeni brothers, watoto wao, wanaume na wanawake, wote wana heshima na adab. Na mwanzo kabisa mama zao na baba zao, khalati zetu na amami zetu, wote wana heshima. Ndio maana leo watoto tunawakuta kama hawa. Ndio maana siku zote ninasema miasmini hawote pilipili. Miasmini unaota pilipili, unaota yasmin. Mwawardi unaota ni mawardi. Mlangilangi unaota malangilangi. Kwa hivyo yote imetokana na nani? Wazee wao, ajdadhum. Kwa hivyo mti tuupambe. Ikawa leo mama angu na baba angu anajulikana kwa heshima, na mimi vile vile mtoto natakiwa nijipambe kwa heshima na adab. Na wa mwanzo kabisa ni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Niko hapa mashallah, Masjid Jibril tumekuruji, niko na mtoto wetu kipenzi hapa mashallah, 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 mtoto wetu Maalim Idrus bin Abu Bakar bin Muhammad bin Alawi Shatri, na babake mashallah ndio yuko nyuma huko kashughulika, shughulika, na mjombake mashallah kaje kuniamkia hapa, Sheikh Omar kaje kuniamkia hapa, ndipokuja tu kasikia sauti tu kaja. Heshima si heshima hiyo? Kweli kweli heshima. Anakuwa mjombako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupambe siku ya akhira. Hii video inazungumza nini, hata tupate kujua kabla tujifunga? Inazungumza kwamba tujipambe kwa heshima, na imamu wa heshima ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mke wangu na mke wako, tunataka watusikilize maneno, tuwe na akhlaq. Watoto tunataka watusikilize, tuwe na akhlaq. Dunia nzima tunataka watu watusikilize, tuwe na akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. الله تمن الهداية، لا استقامة، لا إخلاص، لا صحة، لا شفاء، لا غنى، لا تقوى، لا حسن خاتمة. يا الله اهد الناس جميعا، رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.